Bwana mimi na matatizo na friji. Friji liko kweli? Hiyo kama nyafika, wewe mwenye tajiumia. Kwanza friji inakuwa na kifuri yake. Alafu kingine inakuwa na stinzi zake kubwa. Juu taika vitu vya kuganda chini taika kama maji baridi, juice. Usiongee sana twende. Hiyo nyafika. Maana kwa na mimi mafriji nikizungumzia mafriji friji kweli. Tani. Tani una. Eh? Tani una njoo hapo mbona nyapitirisha? Si nenda kwenye friji? Wewe si nataka friji. Diyo. Sasa mbona nyapitirisha? Sino naelekea hapo mzigo nyakuwa nyuma. Naona. Nyakuwa nyaki forila. Raktani tu ndio tatojiu kule. Weka vitu vya kuganda. Chini hapo. Natia vitu vya kunywa kunywa raktani. Hilo natokea na nyuma. Alimaki na Arabia moja kwa moja. Kwa hiyo ninachoka. Mimi nachoka. Napenda kushoka. Nachoka mimi. Kwa hiyo naamaliza kunyacha kunipia kwenye nyoka hapa. Eh? Biashara na abuma.